hawezi uza ethanol worth 1.2 billion, wakulima hawajalipwa, wafanyakazi hawajalipwa. Bado tunasema serikali iweke pesa. Mimi nikaambia ule mtu anaitwa Seka, ndugu yangu, mimi ndo nilikuandika kazi Mumiasa hii. Tafadhali kwa heshima kubwa, move with the speed, utuambie 1.2 billion imeenda wapi. Bado wanajikanganya, wanajikanganya, wanajikanganya. Mimi juzi nimeenda Nairobi, nikatumia ile simu nilipewa. Nikasema natoa amri kama waziri kutoka Western Province. Hiyo watu ya Mumiasi yote wakwende nyumbani na wakue tayari kulumbana na EACC for investigation. Yule mtu yeyote mtasikia, biiti mbunge, biiti nani, akitetea wale viongozi, wale viongozi wenye umewepa pesa Mumias Sugar, mjue huyo anashikana na wale management ya Mumias kukula pesa yenu ya wakulima. Kwa hivyo mkisikia wakisema mbati sijui hiyo sisi hatuko ndani, kama uliiba, biiti dada yangu ama mama yangu, wewe kuwa tayari kubeba msalaba peke yako. We are demanding, MPs from Kakamega County, we are demanding Kenya Sugar Directorate under AFA to immediately suspend the milling license of West Kenya Sugar Company because of illegal sugar importation. The sugar that was imported illegally from Brazil is associated with the owner of West Kenya Sugar Company. And I'm asking the Agriculture Committee to summon the owner of West Kenya Sugar Company. Why is subjecting Kenyans to poisonous sugar products from Brazil? Did the sugar go through the normal checks at the port by Kenya Bureau of Standards? I sit in the Committee of Transport, which is in charge of oversighting Kenya Port Authority. We'll also, as a transport committee, summon the owner of West Kenya Sugar Company to tell us how the sugar went through the port where this Kenya Bureau of Standards that is supposed to ascertain the quality of any food substance that is coming to Kenya, whether it is quality for consumable in the local market.